Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mfuatiliaji unayefuatilia mafundisho mbalimbali katika channel yetu hii ya Mikono ya Kristo hapa YouTube na kwenye mitandao ya kijamii, niendelee kukushukuru kwa hatua uliyochukua. Ni hatua njema sana, hatua kujifunza neno la Mungu ili kupata maarifa ya kimungu. Ni hatua muhimu sana katika ukuaji wa maisha ya kiroho. Tunayoyafundisha hapa yananisaidia mimi ninayefundisha, yanakusaidia wewe unayesikiliza, yatamsaidia na mwingine ambaye hata kupata nafasi ya kusikiliza, lakini wewe uliyesikiliza unaweza kupata taarifa ya mtu fulani, unaweza kupata ujumbe wa mtu fulani ukamfikishia, na yeye pia akabarikiwa kutokana na mafundisho haya. Hivyo na kila sababu ya kusema asante kwa kuendelea kuyafuatilia mafundisho haya, lakini pia na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye anatupatia kibali kila wakati cha kuweza kuyaandaa mafundisho kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine, ili wote tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Siku ya leo nimekuja na somo hasa mwanzo wa mwaka huu, lakini hata kwa nyakati nyingine linaweza kukusaidia. Somo hili linauliza swali: kwa nini mipango yako haifanikiwi? Ama kwa nini mambo yako hayafanikiwi? Nimeleta hili somo ama nimeleta hii mada ili kuwapa elimu watu waelewe nini maana ya mafanikio na kufanikiwa kupoje. Inawezekana kabisa katika maisha yako unafanikiwa, lakini hauoni kama unafanikiwa. Hilo tayari ni tatizo, kwa sababu kuto kuona kama unafanikiwa kunaweza kukusababisha wewe ukawa kila wakati ni mtu wa kuanza upya, hali ya kuwa ulipaswa kuendelea mahali ulipoishia. Kwa cha kwanza ambacho nataka nikiseme ama nikufundishe ni kuyaelewa mafanikio. Mafanikio yana hatua. Mafanikio yoyote unayoyatafuta yana hatua. Mipango yote unayopanga ili itimie inazo hatua. Sasa kwenye hizo hatua ndani yake pia kuna mafanikio. Sasa hapa mafanikio tunayagawanya katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni hatua za mafanikio, yaani kufanikiwa ndani ya hatua za mafanikio. Alafu sehemu ya pili ni kufikia kilele cha mafanikio. Zingatia hilo. Sehemu ya kwanza ni hatua ndani ya mafanikio, yaani kwenye hatua unazopiga kutafuta hayo mafanikio au mipango yako kutimia, hizo hatua hizo ndani yake kuna mafanikio. Halafu hatua ya pili ni kufikia kile kilele cha mafanikio. Hapa nataka kusema nini? Nitatoa mfano mmoja, mfano wa shamba. Unataka kulima zao fulani na lengo lako ni kuvuna magunia kadhaa, labda magunia 1000. Unataka kulima zao la mahindi, upate mahindi magunia 1000. Huo ni mpango. Huo ni mpango. Nini utaanza kufanya? Kila kitu unacho, kila kitu unacho. Kama ni fedha unazo, mawazo unayo, nia unayo. Yaani unaweza tu kuamua kununua shamba, kukodisha shamba, kutafuta shamba, vyovyote vile. Sasa unakwenda kutafuta shamba, aidha umekodisha ama umelinunua, yote sawa. Lengo lako sio kununua shamba. Lengo lako ni kupata mazao mengi, magunia 1000 ya mahindi. Hilo ndio lengo. Kumbuka hilo ndio lengo. Kwa hiyo umenunua shamba ama umekodi shamba, hiyo ni hatua tu. Ukikodi ukapata magunia 1000, sawa. Lakini target yako ni magunia. Ukinunua ardhi ukapata magunia 1000, sawa. Target yako sio ardhi, target yako ni magunia. Sasa ili upate magunia 1000, hapa kuna process lazima zifanyike.
kuna hatua lazima zifanyike. Utaanza kufanya nini? Utatafuta shamba. Unatafuta shamba inaloweza kukidhi kupata magunia 1000. Ukitafuta shamba, utaliandaa shamba. Ukiandaa shamba, utatafuta mbegu. Ukitafuta mbegu, utapanda mbegu, utazika mbegu ardhini. Utasubiri mvua ije ama umwagilie, vyote sawa. Nategemea mahali ulipo. Halafu ule mmea utaota. Ukishaota utamea. Utamea. Majira yake, nyakati zikifika, utakomaa. Ukikomaa utafikia kuvunwa. Utavuna ulichokipanda. Sasa kadiri ya mimea ilivyostawi ndivyo utakavyopata idadi ya magunia yako. Kwa hiyo kama ukimea katika kile kiwango ambacho wewe ulikusudia, utakidhi kupata magunia yako 1000 ya mahindi. Sasa hapa mpaka unavuna mahindi, ulianza kutafuta shamba. Shamba ukalipata, hayo ni mafanikio. Umepata shamba ukatafuta mbegu, mbegu ukaipata, hayo ni mafanikio. Umefanikiwa kupanda mbegu, mbegu umepanda ikaota, hayo ni mafanikio. Mbegu imeota, imemea, imekuwa vizuri. Halafu ni nini? Mahindi yamekuwa vizuri, yamemea vizuri, yakasitawi. Umefanikiwa, mahindi yamestawi. Halafu yakakomaa. Yalipokomaa ukavuna, umefanikiwa kuvuna. Ulipopiga hesabu yako ukapata mahindi yale yale magunia 1000 ama zaidi. Hicho tunaita kilele cha mafanikio. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya hatua za mafanikio na mafanikio ndani yake na kilele cha mafanikio. Sasa walio wengi, na ndio utaratibu, kufikia kilele cha mafanikio huwaga sio rahisi, ingawaje wapo watu wakijaribu mara moja tu wanafikia kilele cha mafanikio yao. Huwezi kujua Mungu amewekea mipango namna gani. Kumbuka neno hili, kufanikiwa ni habari ya majira na nyakati. Sasa majira yako huyajui, majira yangu siyajui. Nyakati zangu sizijui, nyakati zako sizijui. Uko mbele nitakupa mfano wa mtu mmoja aitwa Yusufu. Alifanikiwa, lakini alipoteza miaka kadhaa mpaka akafikia kwenye mafanikio, kile kilele cha mafanikio. Sasa ili ufikie kilele cha mafanikio, hapa katikati kuna ups and down. Yaani kuna kuanguka na kunyanyuka. Umekodisha shamba, umenunua shamba, umepanda mahindi yakamea, lakini hayakukua vizuri. Katika magunia uliyotarajia 1000, haukupata magunia 1000, ukapata magunia 200. Wewe umefanikiwa, lakini kwa kiwango ambacho sio kile kilele ulichokikusudia. Umefanikiwa. Sasa ili ufikie magunia 1000, utapanda tena mahindi kwa msimu ujao, lakini lazima utatazama mahali gani palisababisha mahindi hayo yasisitawi sawa sawa. Jua liliwaka sana, maji ya kutosha kumwagilia, msimu ulikuwa mbaya. Kwa hiyo hizo ndio tunaita ups and down. Yaani umepata lakini sio kilele chake. Lakini huyu yupo kwenye sehemu ya kujaribu kufikia mafanikio. Amejaribu kufikia mafanikio. Yupo mwingine amenunua shamba, amepanda mahindi, yakasitawi vizuri. Yalipositawi vizuri, yakaanza kumea, ikaja dhoruba ya upepo, ikaja dhoruba ya jua kali, ikaja dhoruba ya namna yote ile, yale mahindi yakaanguka yote. Huyu hawezi kusema mimi sikufanikiwa. Huyu anayo mafanikio kwa sababu alishapanda mahindi yakamea vizuri, ila dhoruba ikaja, mahindi yakaharibika. Sasa unataka kuniambia huyu ataenda kukodisha shamba lingine ama atayatoa yale mahindi apande mahindi mengine? Jibu ni jepesi tu, kwa sababu yupo kwenye kutafuta destination ya mafanikio, kilele cha mafanikio. Atarudi, atang'oa mahindi, atapanda mbegu nyingine kwa msimu husika. Sasa kununua shamba ama kukodisha shamba na kuweza kupanda mahindi, hayo tayari ni mafanikio. Kwa nini nayasema haya? Ukielewa kwamba unafanikiwa ndani ya hatua zako za mipango yako, manake itakusaidia wewe
kuwa na faraja ndani yako kujua kwamba sijafikia kilele, lakini kuna hatua nimepiga. Aliyeanza kusoma shule ya awali ama ya vidudu ama ya chekechea mpaka form 4 amefika kidato cha 4 akaferi hapo, huyo amefanikiwa kufika kidato cha 4, ingawaje alikuwa na mipango kufika elimu ya juu. Hakufika elimu ya juu, maana yake huyu unataka kuniambia atarudi vidudu? Harudi. Kwa nini? Alishafanikiwa kufika kidato cha 4. Kumbuka nimekuambia mafanikio ni habari ya majira na nyakati. Kwa hiyo ili yaendelee, ataenda kurudia mtihani wa kidato cha 4. Ataanzia kwenye mtihani wa kidato cha 4. Hayo tayari ni mafanikio. Mafanikio. Tunaanza hapa ili tuanze kuelewana. Sasa kuna watu wao unakutana nao wanakuambia mimi kila nikijaribu sifanikiwi. Kumbe hayaoni yale mafanikio ambayo alipaswa kuyaona ili asianze upya, aanzie pale alipodondokea, aanzie pale alipofeli. Kwa hiyo huyu wa kidato cha 4 ataanzia kidato cha 4 alafu ataendelea mbele ya safari. Mafanikio. Tunaanza sasa kuelewana taratibu. Mafanikio ni yapi? Je, mpaka hapa niliposema wewe hiyo mipango yako unafanikiwa ndani ya mipango ila haufiki kileleni, au wewe haufanikiwi kabisa? Asiyefanikiwa ni nani? Kila ukijaribu kuanza shule unakataliwa. Una mipango ya kuanza darasa la kwanza, shule iko mbali, huwezi kufika, wazazi hawana hela, haujaanza shule kabisa, wewe haujafanikiwa. Wewe mipango yako haifanikiwi kwa sababu kule kuanza tu hakuwezekani. Unataka kulima, mipango yako ni kulima, hilo shamba tu, hela ya kupata ya kukodisha shamba hauna, hela ya kununua ardhi, kipande cha ardhi ili ulime hauna, lakini moyoni mwako unawiwa kufanya kazi ya kilimo cha mahindi upate mahindi. Mtu wa namna hiyo hajafanikiwa. Nataka kufanya biashara, uwezo hata ile nguvu kazi tu hana ya kuzalisha fedha, uwezo wa kupata fedha hana, lakini ndani yake anatamani kufanya biashara. Huyo hajafanikiwa. Sasa hapa utofautishe kati ya mtu ambaye hafanikiwi kwenye mipango yake, hafanikiwi kwenye mambo yake, na mtu ambaye anafanikiwa katikati ya hatua ila anaishiaga hapo. Hawa ni watu wawili tofauti. Hata kuwasaidia watu hawa misaada yake haifanani. Wewe unaishia katikati, unapaswa kuelewa hapo unapoishia, ujiulize kwa nini unaishiaga hapo. Unapaona kwamba unaishiaga hapo, maana yake hapo ndipo unapojikwaaga, alafu unakwenda kuanguka. Kwa hiyo unatakiwa urekebishe hapo unapojikwaa. Nilifeli kwa sababu sikuwa nazingatia masomo. Zingatia masomo. Mahindi yangu yalikufa kwa sababu nilipanda msimu usio sahihi. Shamba unalo, ulifanikiwa kupata shamba, panda msimu ambao uko sahihi. Naona tunaanza kuelewana. Sasa ukishalielewa hili, utaanza kuelewa kwamba kumbe mimi nafanikiwa, isipokuwa kuna mahali nashindwa kupenya. Kuna ukuta unanizuia katika mafanikio yangu. Kwa hiyo napaswa kuuvunja huu ukuta ili niende mbele. Kuna mahali nimefanikiwa kufika. Yaani ukishapiga hatua, unapiga hatua ya kusafiri kwenda sehemu fulani, unaenda umbali wa kilomita 10, umeanza kutembea, umeenda kilomita 2, umefika hapo hauoni njia, wewe utasema hujafanikiwa. Umeshafika kilomita 2, kwa hiyo unatakiwa kujua kwa nini hapa sioni njia, ili hapo kwenye kilomita 2 utafute mpenyo, njia ya kupita, utokee upande wa pili. Ama umefika kilomita 2 umekuta mto una maji, msimu uliopita ni msimu wa mvua, ama msimu uliopita huko ulikopita sio msimu wa mvua, huo mto huko unakotoka ni msimu wa mvua, kwa hiyo umekuta maji. Kwa hiyo ulichokosea wewe, haukuyajua majira ya huo mto. Umefika kwenye mto kabisa, halafu hauwezi kuvuka. Kwa hiyo inabidi tafute means
utafute mbinu za kuvuka kwenye huo mto, uendelee na safari. Wewe umefanikiwa kufika safari yako kwenye mto, hatua ya mafanikio. Kwa hiyo umeshindwa kuvuka, unapaswa kuvuka kwenye mto. Unaelewana? Hayo ndiyo mafanikio. Sasa nimeanza kueleza mafanikio ili usije ukafa moyo hali ya kuwa unafanikiwa. Watu wengi sana wanakufa moyo hali ya kuwa wanafanikiwa. Wachache sana ambao wanakufa moyo wakiwa hawafanikiwi. Lakini wengi kuwasikiliza waliokufa moyo, mimi sifanikiwi bwana, nifanya jambo langu halitimii. Sasa yeye anaangalia kutimia kwa jambo, haangalii zile hatua za kutimia kwa jambo. Kumbe kwenye hatua zake za kutimia kwa jambo yupo kwenye nafasi nzuri sana, anatembea kwenye nafasi nzuri sana, isipokuwa kuna mahali akifika anashindwa kuendelea. Huyu anafanikiwa katika hatua zake, lakini anashindwa kuendeleza mafanikio yake ili afikie kile kilele cha mafanikio. Nimeanza na utangulizi unaohusu mafanikio. Ukishalijua hili sasa, ninakupa kanuni sasa. Kwa nini unaishia hapo unapoishia? Kwa nini unashindwa kuanza? Yaani kwa nini sasa, ile main point, kwa nini haufikii kilele cha mafanikio yako? Kwa kumbe somo linatupeleka kwamba kwa nini haufikii kilele cha mafanikio yako. Hapa sasa ninakupa kanuni, mbinu na maarifa. Jambo la kwanza, nimekuambia kufanikiwa ni habari ya majira na nyakati. Mipango yako, nia zako, hayo mafanikio unataka kufikia ni chaguo la Mungu. Kufanya kazi ambayo sio wito ambao Mungu amekuitia ni moja kati ya sababu inayokufanya, itakayoendelea kukufanya wewe usifanikiwe na mipango yako yote isifanikiwe, kwa maana isifike kileleni. Utakuwa unaona tu kama unafanikiwa hivi, lakini haufikii ile target, haufikii kile kilele, kwa sababu tu njia unayopita sio ya kwako. Hii ni moja kati ya sababu za msingi sana na moja kati ya sababu za muhimu sana. Moja kati ya sababu za msingi sana na moja kati ya sababu za muhimu sana. Kila unayemuona hapa duniani ameitwa mahali fulani na Mungu. Kuna watu wameitwa kwenye ajira, kuna watu wameitwa kwenye kujiajiri, kuna watu wameitwa katika wito wa kumtumikia Mungu moja kwa moja kama mimi. Kuna watu wanaoitwa kumtumikia Mungu pande mbili, yani kwenye shughuli za kijamii ama za kibiashara ama shughuli za kikazi, wamo kazini, lakini pia ni watumishi wa Mungu. Yani kuna madaktari ambao ni watumishi wa Mungu, kuna walimu ambao ni watumishi wa Mungu. Ukikutana na mtu kama huyu, umekutana kati ya watu sahihi duniani. Mmoja wapo ni huyo, kwa sababu atakutibia, akikuona upone atakupiga maombi, utapona. Unaelewa vizuri hapo? Alafu kuna mwingine yeye amekuwa categorized kwenye sehemu yake, yani yeye yuko sehemu yake, dedicated sehemu yake, yani amechaguliwa kwenye sehemu yake, kwenye eneo lake. Huyu ni mtumishi wa kuhubiri injili tu, amesimama hapo. Huyu ni mtu wa maombi tu, anasimamia hapo. Huyu ni mwimbaji tu wa nyimbo za injili, amesimamia hapo. Huyu ni mwalimu tu wa mambo ya dini, anasimamia hapo. Lakini huyu ni mwalimu wa elimu ya duniani, anasimamia hapo. Huyu ni daktari tu, anasimamia hapo. Huyu ni mfugaji tu, anasimamia hapo. Umeitwa wapi? Wewe umeitwa wapi? Hapa watu wengi sana wanaishia, yani ilikuwa bado kidogo tu nifanikiwe, ilikuwa bado kidogo tu nifanikiwe, wasijue sababu. Na kuna wengine wanajiona walifanikiwa alafu wakaanguka, hawajui kwamba walikuwa kwenye njia isiyo sahihi. Mungu amewaporomosha ili wakae kwenye line iliyo sahihi, Bwana apate kufanya nini? Kuwainua. Na kupa mfano, una mtoto alafu umeketi nje, wewe kama mzazi, baba mama, umeketi nje, unamwita fulani, anakuja, naomba niletee kitabu changu cha Biblia. Anaingia ndani, akachukua simu, akakuletea. Ile simu ni ya kwako, sio ya kwako? Ni ya kwako. Lakini je, ulihitaji simu? Hapana.
Hapana, sijakuagiza simu, kaniletee kitabu changu cha Biblia. Ameingia ndani, amekwenda kuchukua kitabu chako cha nyimbo za Injili, tenzi za rohoni. Amekuletea. Ameleta nini? Kitabu. Na unahitaji nini? Kitabu. Lakini je, unahitaji Biblia ama unahitaji tenzi za rohoni? Unahitaji Biblia. Zingatia haya maneno. Unahitaji Biblia, sio tenzi za rohoni. Ni kweli unahitaji kitabu, lakini sio cha tenzi za rohoni. Unahitaji kitabu ambacho ni Biblia takatifu. Yeye kaleta kitabu cha tenzi za rohoni. Je, kakuletea kitu chako au sio chako? Jibu rahisi, cha kwako. Swali, amekuletea unachohitaji ama amekuletea usichohitaji? Amekuletea kitu cha kwako ambacho haukihitaji. Lakini je, hautokihitaji? Utakihitaji. Je, ni kwa wakati huo? Hapana, sio kwa wakati huo. Je, ameleta kitu sahihi? Hajaleta kitu sahihi. Sasa huu mfano ninaokupa ndivyo Baba wa mbinguni anavyokutazama wewe unanisikiliza. Amekuita kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Uko kwenye kuuza vitumbua, unafuata nini? Nauzaga vitumbua, naishia kupata hela ya kula tu. Unafanikiwa kupata hela, lakini hautofikia kilele. Kwa hiyo wewe usiofika kilele, inawezekana kabisa jambo hili linakuhusu. Amekuita kuwa daktari, sio wa rohoni, wa mwilini. Wewe unaenda kuombea watu. Daktari wa rohoni, unafuata nini? Na kukupa taaluma mbili. Utaombea watu, watafunguliwa tu, kwa sababu neema ya kufunguliwa unaweza kuwa nayo, uponyaji unayo, lakini Mungu hakukuita huko. Amekuita wapi? Kwenye udaktari wa mwilini, sio wa rohoni. Yaani daktari wa hospitali, ulipaswa kuwa daktari wa hospitali. Wewe umeenda kung'ang'ana kwenye maombi, unaponya watu, unatoa pepo. Watatoka wale mapepo, lakini je, ndicho Mungu alichokuitia? Hapana. Ni mfano wa kitabu. Ni kweli wewe ni daktari wa rohoni kwa wakati huo, lakini Mungu hajakuita kuwa daktari wa rohoni. Kwa hiyo utafanikiwa kutoa mapepo, utafanikiwa kuponya watu, lakini mbele ya Mungu hakuna ulichokifanya. Kwa sababu umefanya kazi ya Mungu, lakini sio kazi aliyokutuma. Kwa kila mmoja aliyepo hapa duniani ana kazi yake ambayo ameletewa, yani ana kusudi ambalo ameletewa hapa duniani. Kila unayemwona hapa analo kusudi ambalo ameletewa hapa duniani. Kwa hiyo ukifanya kazi ambayo sio kusudi la Mungu, unaweza ukaifanya hiyo kazi na baadhi ya watu wakabarikiwa kupitia kazi yako, lakini wewe hautohesabiwa chochote. Na kwa sababu hiyo utafikia mafanikio, lakini kufikia kwenye kilele cha mafanikio hilo sahau. Kwa sababu ili ufikie kwenye kilele cha mafanikio lazima ukae kwenye position yako, lazima ukae kwenye nafasi yako, lazima ukae pale mahali Mungu amekuita. Umeitwa kulisha watu, lakini kwenye mgahawa. Umeitwa kulisha watu kwenye mgahawa. Wewe kwenye walimu wa chekechea huko unatafuta nini? Ona vitu hivi. Sasa hiki ni sehemu ya mambo muhimu kabisa yanayosababisha watu wafikii kilele cha mafanikio. Unapata mshahara, umeenda kusomea kindergarten, walimu wa kindergarten, wachekechea au vidudu, unafundisha watoto vidudu, wanafaulu vidudu vizuri, wanaingia darasa la kwanza, wanaongea English vizuri, unawafundisha, lakini wewe kufanikiwa kwa kule unakotaka never. Kwa sababu unafanya kazi ambayo Mungu hakukuitia. Ni hivi, unapoitwa kwenye nafasi yako, maana yake Mungu kuna vitendea kazi vyako ameviandaa kwa ajili yako, kwa sababu alichokiweka Mungu ndani yako kina namna ya kutenda kazi na kina vitendea kazi vyake. Wewe kazi yako ni kusafisha magari, utapewa ndoo, maji, utapewa sabuni ya kuoshea magari, utapewa kile kifaa cha vacuum kile cha kutolea michanga, utapewa sabuni nzuri ya kuoshea magari, utapewa vya kukaushia gari ili lifanye nini? Ling'ae. Hivyo ndio halali yako. Sasa wewe ambao umeitwa kwenda kwenye garden, kaka, sawa, unaweza kukutana na ndoo
kweli, lakini utakutana na reki, chepeo, jembe ndio vinakuhusu. Sasa muite mtu kwenye kuosha magari. Haya, sasa mpe ndoo. Ndoo inamfaa. Inaweza kuwa imeingiliana kweli. Ndoo imeingiliana inamfaa. Haya, sasa ana reki. Haya ndugu yangu. Hiyo reki kwenye gari inafuata nini? Unataka kulima bustani kwenye magari ya watu? Kwa hiyo makosa ya namna hii yanakusababisha wewe katika maisha yako ingie dosari. Ndivyo hivyo ilivyo kwa watu wa namna hiyo. Hawatofanikiwa kufika kileleni kwa sababu wanatumia vitendea kazi visivyo vya kwao. Ni kweli ni vitendea kazi, ni kweli ni vya Mungu, lakini sio cha kwako. Hicho kitendea kazi sio cha kwako. Wewe umeitwa kwenye kazi za kusafisha ndani, flampeni la nini? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Kama uko na jirani yako, hebu muulize, unaelewa? Somo linakuingia vizuri? Unaelewa sasa kwa nini haufikii kilele cha mafanikio? Watu wengi wanafanikiwa, yaani wapo kwenye hatua za mafanikio, tulio wengi, watu wengi sana. Ukiwauliza wanapiga jitihada, ndio maana hela ya kula hawakosi, kusomesha walau shule za hapa na pale hawakosi, lakini kufikia yale malengo hawafiki kwa sababu wako kwenye position sio za kwao. Leo ukiitwa kwenye ajira ya serikali mfano, ama kwenye ajira ya taasisi fulani mfano, umeitwa kama mkurugenzi, unafikiri hapo pikipiki ya Messenger? Ukienda kwenye ofisi ya mkurugenzi, mliwahi kuingia kwenye ofisi ya mkurugenzi, zinafananaje? Ndio vitendea kazi vyake. Umeitwa kwenye ofisi ya tehama au IT profession yako wewe ni tehama, utakutana vitendea kazi vyako ili kazi iende. Vya kitaalamu kabisa, vya kitaaluma viko mule, vinakusaidia kazi yako kufanya nini iende. Ofisi moja hiyo, huku na mkurugenzi, haya huku na mtu wa ugavi procurement, huko kwenye ofisi hiyo una vitendea kazi vyako. Sasa mtu wa IT na madude yake, si makrimpa, maprize na vitu vingine BCBC, akienda kwenye procurement unampa hizo krimpa, unampa prize, unampa BCBC. Kwa wanaofanya hizo kazi wananielewa, na wengine pengine wanatabasamu au kucheka. Unaenda kumpelekea mtu wa procurement, ugavi, yani afisa ununuzi. Afisa ununuzi, vitu hivi vya nini? Vya nini? Kwa hiyo unashindwa kufika kwenye kilele kwa sababu umekaa kwenye position isiyo ya kwako. Kaa kwenye position yako. Hapa watu wengi wanapotea kwa sababu ile neema haikuwepo ya kujua. Wazazi wetu pengine hawakutufundisha neema hiyo ya kutafuta kitu hiki. Wenzetu hawa walioendelea baadhi ya nchi zingine wana kitu cha kutafuta jambo la mtoto lingali akiwa mdogo. Unajua jambo lilokuwa ndani ya mtoto ingali akiwa mdogo waga linaishi kwa vitendea kazi. Wanapewa hapa vitendea kazi vingi vingi, wanagundua kabla anapenda sana vitu fulani. Huenda akawa ni mtu wa aina hii. Wanaanza kumfuatilia mpaka wanajua kwamba huyu profession yake itakuwa ni hii. Yaani huyu taaluma yake ni hii. Wanajua mapema. Kwa hiyo wanamfuatilia yule mtoto kwenye taaluma. Kumbuka ile taaluma amezaliwa nayo. Kwa hiyo anaenda kusoma kitu ambacho kinaendana na taaluma yake. Wewe umeitwa kuwa daktari, una masomo yako. Sasa masomo ya biashara na masomo ya daktari yanafanana nini? Mimi nitasoma tu. Mnasomea ajira. Yaani unasoma kuna ajira gani sasa hivi nafanya vizuri? Angalia ugonjwa watu wengi. Hivi sasa hivi masomo gani tusome? Ajira gani nafanya vizuri? Ajira gani? Sasa hivi mambo ya gesi. Ngoja nikasomee gesi. Wewe umeitwa kwenye gesi mjomba. Umeitwa kwenye wizara ambayo ndio kwenye gesi, utalipuka huko. Umeitwa kwenye wizara ya maji, ukasaidia watu wapate maji vijijini, sio gesi. Wewe unakwenda kwenye gesi. Sasa utafanikiwaje? Ndio maana shangani uwezi kukaa kwenye position, yani utulii, hata ukiajiriwa utulii, mara umetolewa hapa, umewekwa hapa, umetolewa hapa, umewekwa hapa, umewekwa hapa na pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu unawekwa kwenye position zisizo za kwako. Umeenda kwenye position sio ya kwako, lakini ukikaa kwenye position yako, kila mmoja atasema yule alipokaa amekaa mahali pake. Kwa sababu ndio position ambayo Mungu amekuitia. Kwa hiyo lazima utaifanya kwa ufanisi kwa sababu vitendea kazi vyako vipo. Umekaa kwenye position ya kwako na vitendea kazi ni vya kwako. Mahali ulipoitiwa ndipo hapo. Kwa hiyo ukifanya kazi automatic bro, sister, mama, dada, kaka, lazima ufanye kazi kwa ufanisi kwa sababu tayari una vitendea kazi vya kufanyia kazi yako ionekane kama ni kazi. Haleluya. Unaelewana?
Habari ya mafanikio ni habari ya majira na nyakati. Lakini nimesema unashindwa kufanikiwa kufika kileleni kwa sababu unatembelea nafasi isiyo ya kwako. Inakuwaje nafasi isiyo ya kwako? Ni kwa sababu kila mtu amekuja duniani kwa kusudi. Hilo kusudi lako ulilijua ama unalilijua, ama ndio unatembelea makusudi ya watu wengine? Kwa hiyo ukitembelea makusudi ya watu wengine, maana yake nini? Maana yake ni kwamba unawasindikiza wengine. Jambo la pili hili ni zito. Watu wengi, kwa nini mipango yao haifanikiwi? Hili jambo la pili ni kanuni ama sheria. Kanuni, sheria. Umekaa sehemu sahihi, upo kwenye position ambayo Mungu amekuitia, upo kwenye nafasi ambayo ni ile ile Mungu amekuita, na vitendea kazi vyako viko pale pale. Je, kanuni za kazi yako unazijua? Sheria za kazi yako unazijua? Utaratibu wa kazi yako unaujua? Nataka kuwa mfanyabiashara wa nguo. Unajua taratibu za biashara ya nguo na sheria zake na kanuni zake? Nataka kuwa mfanyabiashara wa madini. Unazijua taratibu na sheria zake? Nataka kuajiriwa kwenye nafasi ya ualimu. Unajua sheria zake, kanuni na sheria? Watu wengi wanaenda kwenye nafasi sahihi wakiwa hawazijui sheria za nafasi walizopewa. Wanakwenda kwenye ajira, wanakwenda kwenye kujiajiri, wanakwenda kwenye biashara, wanakwenda kwenye kilimo, lakini sheria za hiyo taaluma waliokwenda, na ni taaluma ambayo inawahusu, ni ya kwao, ndio wito wao walipoitiwa hapo, sheria zake hawajui. Alafu kuna wengine sheria zake wanazijua, hawazifuati. Kwa hiyo kama wewe umeenda kwenye eneo uliloitwa, sheria uzijui, wewe swala kufanikiwa mipango yako ni ngumu sana. Utasikia kwenye bomba. Vile vile ikiwa sheria unazijua halafu hauzifuati, elewa kwamba wewe bwana, kufanikiwa utasikia kwenye bomba. Kwa nini? Unazijua sheria hauzifuati, na mwingine hazijui sheria. Kumbuka, kuto kujua sheria, kuto kujua kanuni hakukufanyi wewe kutokuwa mkosaji pale unapokosea. Uweze ukasema mimi sikukosea kwa sababu sikujua sheria. Ulipaswa kujua sheria ili uingie kazini. Ilikupasa kujua sheria ili uingie kazini. Sasa hizi sheria, kuna sheria za jumla, alafu kuna sheria ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye kazi husika. Hizi kanuni, kuna kanuni za jumla, alafu kuna kanuni ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye jambo husika ama kwenye kazi husika. Nitaanza na kanuni ya jumla. Ukifungua Zaburi sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 3. Uone hapa. Zaburi sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 3 inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sikia aya ya 3. Aya ya 3 inajibu habari za aya ya 1 na aya ya 2. Sheria ya kumtumainia Mungu. Nasema tu heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Yaani unaona kabisa shauri hili, mazungumzo haya, hawa watu hawatendi haki, na wewe unajibu ndio, sawa sawa, ingekuwa hivyo hivyo, alafu nataka kufanikiwa. Kwa hiyo kanuni ya jumla tu ya Mungu inataka uaminifu. Yaani uaminifu haijalishi position yako, uaminifu haijalishi upo wapi, uaminifu haijalishi unafanya kazi gani. Mungu anakutaka uwe mwaminifu mahali popote alipokuita. Usiende kwenye mashauri yasiyo ya haki, usishuhudie hukumu za uongo, vitu ambavyo sio haki usikae navyo karibu. Kanuni hiyo. Lakini sio haki tu, anasema wala hakusimama katika njia za wakosaji. Wakosaji, unaona kabisa hawa wanaotembea nao ni wakosaji, wasengenyaji, watukanaji, wezi, hawa watu wazinzi. Yaani unafanya kila aina ya ukosaji na we umo, eti unasema mimi sifanyi, mimi sifanyi. Unaenda kabisa mazingira ambayo watu wanakunywa pombe, wanalewa, wanatukana matusi makubwa, usiwaambie matusi hayafai, wanafanya matendo ya zinaa, wanatamka maneno namna hiyo huko mahali pale, usiwaambie hayo hayafai, na wewe umekaa tu unasema mimi sifanyi, mimi sifanyi. Si wanafanya wao? Kasome Zaburi sura ya kwanza aya ya kwanza, utaelewa unachokifanya mbele ya Mungu kina nini. Lakini vile vile anasema wala kuketi barazani wenye mizaa. Kuna watu wana mizaa kila mahali. Yesu nini bwana? Yesu bwana. Yesu itakuwa wewe mwenyewe achofanya biashara yangu niende kwa Yesu. Mizaa. Maigizo. Jina la Mungu sema usilitaje bure jina la Mungu wako. Wewe mimi ningekuwa Mungu ningefanya 1 2 3 4 5. Mizaa. Zaburi sura ya kwanza ya kwanza inakataza mabaraza ya watu wenye mizaa. Unaenda kwenye vikao ambavyo watu wao wanamdhihaki Mungu kila wakati, wanafanya mambo ya kumtania Mungu kila wakati, na wewe upo. Eti ukiuliza hawa ni wenzangu, hawa ni washirika wenzangu, kimbia. Mungu anakuambia toka hapa, hapafai. Kwa sababu ukiketi nao unahesabika ni mtu ambaye mkosaji. Kanuni hiyo, nakupa kanuni. Unapoketi na watu wa namna hiyo, Mungu anahesabu wewe naye ni mkosaji. Kanuni hii ina mfano mzuri sana, nimeuandaa mzuri sana. Hii kanuni nitatumia, hii kanuni ya Zaburi sura ya kwanza aya kwanza mpaka ya 3. Utaona watu wangapi walifanikiwa kutumia kanuni hii. Kuna mahali uliingia uovu, alafu wakajitenga nao, wakakubali kuingia kwenye mateso kabisa ya kukatisha tamaa, ili tu wasiingie kwenye uovu. Alafu Mungu akaona matendo yao makuu, akaendelea kuwa nao, akawainua sana. Sikiliza, kuinuliwa sana. Mwambie mwenzako kuinuliwa sana kwa sababu tu ya kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu mbele ya Mungu, Mungu atakuinua sana. Ukiwa msomaji wa Biblia, hebu nenda kasome Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7. Kasome tu, kuna vitu muhimu sana viko pale. Lakini baada ya kukataa uovu, baada ya kukataa kuketi kwenye baraza ya watu wenye mizaa, lakini Mungu anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana usiku. Hiyo sheria unaipata wapi? Sheria ya Bwana wewe unaipata wapi? Ili kupendeze unaipata wapi? Ni kwa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linapatikana wapi? Kwenye Biblia. Ni kusikiliza, mitandao ipo, simu zipo, mabando yapo, watu wanajiunga mabando, lakini kazi ya kwenye mabando wanajua wenyewe. Mtu asubuhi mpaka jioni hauna neno hata moja. Una vichekesho, unaangalia mpira, unaangalia mambo ya kubeti, lakini neno aliishi ndani mwako. Lakini hapa Biblia inasema vizuri, inasema vizuri kabisa. Inasema vizuri katika aya yake ya 2. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana usiku. Kamata Biblia yako, soma mstari mmoja, mbona unatosha. Usihangaike, yani Biblia hii wewe hata usome mara 10,000 hutoizoea. Ukiisoma vilivyo vya kwako utavipata, visio vya kwako vitakupita. Kwa hiyo tafakari mstari mmoja tu kila siku. Mimi natafakari mstari mmoja tu, sheria ya Bwana itakaa ndani mwako na Mungu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuelewa, kusoma zile sheria zinazokuhusu, zitakaa ndani mwako. Sasa neno la Mungu, sheria ya Bwana ikikaa ndani yako, utaogopa kila aina ya uovu, na ukiufanya uovu utaenda kufanya toba haraka sana, kwa sababu utajua kwamba umekuharibia. Sasa haya yote kwa nini unayafanya?
uyafanya haya yote, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Manake mti gani unaweza kufa uliokuwa sio katikati ya maji? Jamani, msichanganye habari. Ukipanda mti katikati ya maji, huo mti hauwezi kustawi, kwa sababu utakuwa umezidiwa. Kila kitu ni kwa kiasi. Bwana anasema utakuwa kama mto uliopandwa pembezoni. Yaani pembezoni kuna udongo mzuri, alafu kuna vimaji maji pale. Huo mti lazima ustawi. Nenda kwenye mito. Kuna vitu unaweza kuandika kwenye Biblia usielewe. Nenda kando kando ya vijito ambao mito isiyo kauka. Nenda tu, alafu angalia miti. Kwanza kwenye mito unashangaa miti uwaga inafunga kushoto na kulia, inafunga katikati. Unaweza hata usijue kama pale pana mtu. Na mtu anayejua dalili za mtu, cha kwanza inakuwaga ni hicho. Mito midogo midogo hii ambayo sio mipana sana inafungaga hivi. Maana yake ile miti pembeni inastawi sana. Hicho Mungu anakisema. Yaani wewe maisha yako yatakuwa ni ya kustawi kwa sababu tu umechagua kulitafuta neno la Mungu. Kwa sababu tu umechagua kuto kuketi kwenye baraza ya watu wenye mizaa. Kwa sababu tu umechagua kuto kushiriki uovu. Kwa sababu umechagua kukataa nini? Uovu. Mungu anasema wewe utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Lakini sio vijito vya maji tu, uzao matunda yake kwa majira yake. Yaani majira yake, nimekwambia mafanikio ni habari ya majira na nyakati. Kwa hiyo utazaa matunda kwa majira yako ambayo Mungu amekusudia, sio ovyo ovyo. Mwanadamu hawezi kuzaa tu matunda tu bila sababu. Utazaa matunda kwa majira yako. Maana yake majira yako yataonekana, kustawi kwako kutaonekana kwa majira ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Na jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kustawi. Utakuwa ni mtu wa kufanya nini? Wa kustawi tu. Jani lako halitonyauka hata wakufanye nini, hautonyauka kwa sababu Bwana amesema, na Bwana akisema si amesema jamani. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Nimekupa kanuni ya kwanza ya jumla ya mafanikio. Kwa kumbe ili ufanikiwe rohoni kuna kanuni ya jumla, na kanuni ya jumla ina apply kila sehemu. Yaani rohoni mwako kuna kanuni. Anza kuapply, anza kutumia kanuni ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Kanuni namba 1. Kanuni ya pili inafanana kabisa na kanuni ya kwanza. Tutasoma kitabu cha Mithali sura ya 28 aya ya 20. Mithali 28:20 inasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Lakini afanye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Tumeona kwenye kanuni ya mwanzo inasema habari za uaminifu, na Mithali anasema habari za uaminifu. Msingi wa baraka unataka uaminifu. Uaminifu katika mambo yako yote. Uaminifu unaposhirikiana na wenzako. Uaminifu katika kutoa taarifa. Uaminifu katika kutunza fedha. Uaminifu katika kutunza muda. Uaminifu ni uwanja mpana sana. Jiulize, unataka kufanikiwa kwenye mipango yako, una uaminifu wewe mwenyewe? Unapojiwekea muda wa kufanya kazi zako, ni saa fulani mpaka saa fulani, unao uaminifu? Hapa kwenye uaminifu kuna watu wapo kwenye ajira, wako kwenye eneo la ajira na ni eneo lao, yaani ni eneo lako, umeitwa kwenye hilo eneo, lakini muda wa kufanya kazi kwenye hilo eneo ulioajiriwa, iwe taasisi binafsi ama serikalini, unaambiwa unafanya kazi kwa masaa 8. Ufanye kazi kwa masaa 8. Ndani ya masaa 8 yale wewe umeajiriwa. Umeajiriwa kwa maana mwajiri wako anakulipa. Wewe katika masaa yale 8, masaa 4 unatumia simu yako. Kwenye masaa 8 ya ajira yako ulioajiriwa, masaa 4 unatumia simu yako kuchati au kwenye mitandao. Maana yake ni nini? Wewe sio mwaminifu.
unakula muda wa mwajiri wako. Sasa kanuni nasema usipokuwa mwaminifu huwezi kufanikiwa, kwa sababu kama ukiwa mwaminifu Mungu anasema utafanikiwa. Maana yake usipokuwa mwaminifu hauwezi kufanikiwa. Umeona habari ya uaminifu ilivyokuwa pana? Sio kwenye fedha tu, hata kwenye muda wa mwajiri wako, huo nao ni uaminifu. Lakini sio kwenye muda wa mwajiri wako tu. Inawezekana kazi unayofanya wewe inahitaji maombi. Wewe ni mtu wa kuomba, unahitaji kuomba, umeitwa kwenye huduma ya maombi. Una muda unawekewa au unajiwekea wa kuomba, kwamba mimi kila siku nitaomba lisali moja, nitaomba masaa mawili, nitaomba masaa matatu. Je, una uaminifu katika kuomba hayo masaa mawili, matatu au lisali moja? Umeweka uaminifu huo? Uaminifu. Kwa hiyo uaminifu pia ni uwanja mpana, na Mungu anasema mtu mwaminifu. Uaminifu unaweza ukawa upo kwenye sehemu unasimamia miradi fulani. Hiyo miradi ina bosi wako ambaye anahitaji taarifa kutoka kwako. Unatakiwa uwe mwaminifu kupeleka tu taarifa, yani taarifa ya wapi ulipofikia, wapi upo, wapi unaelekea, taarifa. Usipopeleka taarifa, wewe sio mwaminifu. Mtu anakupigia simu, halafu kuna kitu anakuuliza, unamwambia sawa, nitakujibu baadaye ama nitakurudia. Yani umemwahidi kwamba utafanya nini, nitakurudia nikupigie, lakini wewe unayoyoma, nitolee hiyo. Hata ukikumbuka haupigi tena. Huo sio uaminifu. Uaminifu. Kwa hiyo neno uaminifu ni uwanja mpana sana. Uaminifu ni kuhakikisha kila ambacho umekusudia kukifanya unakifanya. Yani kuna vitu, yani umesema utampigia simu, sio dhambi kupiga simu. Usipopiga simu ndio dhambi, kwa sababu ulisema utampigia simu. Uaminifu umepotea kwa sababu haukumpigia tena simu. Kwa hiyo Mungu anasema ukiwa mwaminifu utabarikiwa. Lakini ukiwa na haraka ya kutafuta utajiri utaadhibiwa. Afanye haraka kuwa tajiri, hakosi, ataadhibiwa. Unaona? Kuna wale tafuta hela. Mwenzako ana nyumba, wewe unataka baada ya miaka miwili upate nyumba. Je, ni majira yako? Je, ni nyakati zako za kubarikiwa nyumba? Mwenzako ameoa, unataka uoe. Je, ni majira yako? Nyakati yako ya kupata mke au mume? Mafanikio ni habari ya majira na nyakati. Kwa unapoona ufanikiwi, lazima kujiuliza maswali haya ya msingi. Je, uko sahihi katika haya ninayoyasoma? Hizi ni kanuni sasa. Tunaona kabisa kanuni kubwa hapa tunaenda nayo ni uaminifu. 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 Kukaa katika njia ya nani? Ya Bwana. Kanuni. Nimesema uweze kufanikiwa kama haujui kanuni, haujui siri, haujui sheria za hilo jambo ambalo Mungu amekuitia. Na kama hujui, upo kwenye laini ya Mungu, muulize Mungu, hivi huduma ulionipa hii ina sheria gani ili nifanikiwe? Inadai nini? Inataka nini? Mungu atakwambia inataka hiki, inataka hiki, inataka hiki. Ukifanya hivi umekaa katika sheria yangu. Wala hazifanani, usimwige mtu. Mahali Mungu anakuita atakupa sheria ya kwako, na mahali pengine mtu anamuita anampa sheria za kwake. Sheria zinaweza zisifanane. Kanuni ya pili nimeisema. Hii kanuni ya pili ambayo nimeisoma kutoka kitabu cha Mithali sura 28 ya 20 inafanana kabisa na kanuni ya tatu ambayo inatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 10. Aya hii inasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Tarudia hapa, sijamaliza kwenye aya. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani.
na kujichoma kwa maumivu mengi. Tamaa ya fedha. Kanuni ya pili, utajiri. Kuwa na haraka ya utajiri, unaporomoka, utaadhibiwa. Lakini kanuni ya tatu, unaambiwa hiyo fedha, kwa kuipenda hiyo, watu wamefarakana na imani. Kwa hiyo unataka kufanikiwa, unaweka imani yako kwenye jambo lako zaidi kuliko Mungu. Huko ndiko kufarakana na imani. Mungu anasema vizuri, nguvu za kufanikiwa umewekea zaidi kwenye mafanikio yako, haujawekeza kwa Mungu. Kwa hiyo kwa kupenda kwako fedha kumekufarakanisha na imani. Matokeo yake imani na Mungu tena hauna. Imani ya kujua kwamba hapo ulipo Mungu amekuita kwa ajili ya kusudi la biashara hiyo hauna. Unaiona fedha katika biashara yako. Kwa hiyo fedha uliyoipenda sana imekusababishia umefarakana na imani. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa upo kwenye position yako, unaweza ukawa mahali ambapo Mungu amekuita, lakini kwa tamaa yako iliyozidi viwango unashindwa kumwona Mungu tena. Unaona hiyo kazi, unaona hiyo huduma inakupa kiburi, kazi inakupa kiburi, ingawa hujafika kileleni, wewe unajiona umefanikiwa, lakini Mungu anasema huyu mbona bado yuko chini sana, mbona hapa ni mwanzo tu. Unakuwa kwenye rasharasha, kiburi kimenyanyuka, unajiona wewe ndio wewe, umefarakana na imani. Na hii imeangusha watu wengi sana. Mbona alikuwa anakuja vizuri tu, mbona alikuwa ameanza kufanikiwa, mbona alikuwa ameanza kuinuka, kumbe akili yake ilienda kwenye vitu zaidi, imani akaiweka pembeni. Kanuni. Hapa nakutajia baadhi ya kanuni ambazo lazima uzijue, na kanuni zote za msingi zatoka kwa Mungu. Hakuna kanuni inayotoka kwa mwanadamu. Sheria zote za msingi za mafanikio ya huduma yako, kwa sababu huduma si amekupa Mungu, lazima zitoke kwa Mungu. Tulikuwa tunazungumzia kanuni ya tatu, lakini nitamalizia kanuni ya mwisho ya 4. Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Kanuni ya mwisho ya 4. Mungu anasisitiza sasa, kanuni muhimu sana kufuata hizi kanuni. Anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tafuta ufalme wa Mungu, tafuta haki itokayo kwenye ufalme wa Mungu, na mengine utazidishiwa. Hizi ni kanuni za mafanikio. Yeyote anataka kufanikiwa kwa amani, anataka kufanikiwa kwa kudumu, ukitaka kufanikiwa ili kizazi chako kiendelee kufanikiwa, fuata haya. Ila kama unataka kufanikiwa wewe tu, ukifa wewe mali zimesambaratika, fuata njia zako. Maana lazima tuelewane hapa. Kuna mafanikio nyinyi mnaona kama mafanikio, kumbe ni hasara, ni anguko. Mtu anafanikiwa, kumbe akifa yeye kila kitu hakipo. Sasa hakuna sababu wewe kufanikiwa halafu warithi wako wasifanikiwe. Hakuna sababu kufanikiwa. Ukiangalia hata Ibrahimu baba wa imani alikuwa anauliza, sasa mimi nikifa mali zangu atarithi nani? Lazima unapofanikiwa Mungu akupe mrithi wa kuendeleza mafanikio yako. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwa amani, ukitaka kufanikiwa ufike kwenye destination, ufike kwenye kilele cha mafanikio, hata ukiaga dunia hii, ukaenda kupumzika huko mbinguni, waliopo duniani wanaendeleza yale mafanikio. Yaani ni mafanikio yanayodumu. Nafikiri mnanielewa. Kuna watu mafanikio yao yanadumu. Yaani yanadumu kwa sababu Mungu ameyasimamia. Yanaendelea kutembea kizazi hadi kizazi. Lakini kuna watu walikuwa matajiri, akifa tu kila kitu kimepukutika. Mimi sizungumzia hao. Hao wamechagua njia yao. Ninakuambia wewe kwa nini ufanikiwe afu ni mtu wa Mungu. Naongea na wewe. Kanuni ya 4. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, alafu hayo mengine utazidishiwa. Kanuni ni sala na kazi, sio kazi na sala. Usigeuze mambo. Cha kwanza ni sala. Unataka kuniambia wewe utakavyoamka nyumbani kwako, utaanza kwenda kazini ndio usali, ama utaanza kusali ndio upige hatua kwenda kazini kwako? Sasa unapoenda bila kusali kazini kwako, unamtanguliza nani? Kwenye hatua zako unamtanguliza nani? Unapokanyaga umemtanguliza nani?
kwenye gari unalopanda, kwenye la kwako au mabasi unayopanda huko barabarani, au vyombo vya moto, pikipiki, barabara unazopita, umemtanguliza nani? Si malaika wakutangulie? Malaika walinzi wakutangulie, wakuokoe katika hatari zote za rohoni na za mwilini. Kwa hiyo unamtanguliza Mungu mbele. Mtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo cha kwanza, tafuta ufalme wa mbinguni. Yaani lazima ujue kwamba Mungu ndiye wa kwanza, alafu shida yangu au jambo langu litafuata. Kumbuka unachokifanya, nimekuambia lazima kiwe na kusudi la nani? La Mungu. Yaani hiyo huduma ulionayo ni ya Mungu mwenyewe, amekupa Mungu mwenyewe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe kufanikiwa na watu wengine wabarikiwe, alafu mwisho wa siku upate nini? Kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu anatangulia, alafu vingine vinakuwa ni ziada. Hizo ni kanuni chache sana za jumla nimekupa ili upate kufanikiwa. Umeona kuna tamaa, acha tamaa. Umeona kuna kutenda haki. Umeona kuna kuacha kumdhihaki Mungu, kukaa kwenye mabaraza yasiyofaa na mambo mengine kama hayo. Mungu hayataki ili akubariki. Kwa hiyo ili ubarikiwe lazima kuna kitu ufanye. Yaani ili upate stahiki zako lazima uwajibike. Yaani ili ufanikiwe kwenye biashara yako lazima uwajibike. Ili ufanikiwe katika huduma yako lazima uwajibike. Ili ufanikiwe katika elimu yako lazima uwajibike. Na kuwajibika huku pamoja na kuwajibika kwa duniani, number 1 ni kuwajibika mbele za nani? Za Bwana, ili akunyoshe mapito yako. Maandiko ni mengi sana, nimekupa 4. Hili somo la leo limekuwa refu kidogo, lakini lina maana kubwa sana. Itakusaidia siku zote za maisha yako. Itahitaji Roho Mtakatifu anisaidie niligawanye ili kila mmoja achukue kile kinachomhusu. Niliwaahidi nikawaambia katika kanuni ya kwanza kabisa niliyoitamka, Zaburi ya kwanza, sura ya kwanza hadi ya 3, nitakupa habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu. Habari za Yusufu. Ushuhuda wa Yusufu. Sikiliza kwa makini, utakusaidia ujue kwamba kwa nini watu hawafanikiwi. Sio kwa sababu mafanikio hayapo, kwa sababu ya kanuni zile za mafanikio ziko mbali na wao, aidha kwa kutokujua ama kwa kuzipuuzia. Ziko mbali na wao kanuni. Bila kanuni hauwezi kufanikiwa. Huwezi kuyapata maji ya kwenye kisima bila kupeleka chombo cha kuchukulia maji. Iwe kata utaitumbukiza, itakuletea maji juu. Yale ni maji, lakini hapo ndani ya kisima unayatoaje? Ama uweke pampu ikuvutie maji kwa urahisi yaje. Yale ni maji unahitaji, lakini maji yana kanuni ya kuyachukua ili yawe maji ya kufikia uweze kuyatumia. Sasa uweze kuyapata maji bila kufuata kanuni ya kuyafuata hayo maji. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mpaka sura ya 39 nitakusomea kama hadithi ambayo ina vipengele. Yusufu ni mtoto ambaye alizaliwa kati ya watoto wengi. Na Yusufu kati ya watoto wale wengi hakuwa mkubwa, alikuwa mdogo. Yusufu aliota ndoto. Ndoto aliota Yusufu ilikuwa inaashiria kwamba Yusufu atakuja kuwa mtu mkubwa. Na sio tu mkubwa wa ndugu zake watakuja kumsujudia. Ndoto ya Yusufu. Anaona maono kupitia ndoto kwamba atakuwa mkuu juu ya ndugu zake, lakini sio ukuu, yani sio daraja la juu tu peke yake. Hao ndugu zake hao watakuja kumsujudia. Kitendo kile kiliwaghadhabisha sana ndugu zake kiasi cha kuamua kutaka kumuua Yusufu. Mafanikio. Kumbuka Yusufu ameota ndoto ya mafanikio, ya kuwa juu. Lakini sio juu, anaona ndugu zake watakuja kumsujudia. Ukisoma Mwanzo 37 aya 2 na kuendelea, itaeleza vizuri ndoto gani aliota, ilikuwaje na nini kilitokea. Wewe soma tu, mimi nakupa kama ushuhuda kutoka kwenye Biblia. Ndugu zake Yusufu wakafanya shauri la kumuua Yusufu. Kwa maana unajua enzi za kale wanatoka vijana kwenda kuchunga, wakakusudia kwamba huyu tukienda kuchunga tumuue. Siku moja Yusufu akiwa anatokea nyumbani, anawafuata ndugu zake kule machungani, wakamuona na walimpa jina kwamba huyo ni muota ndoto. Wakasema muota ndoto huyo anakuja.
ngoja aje sasa tumuue. Kumbuka Yusufu ana maono ya kuwa mtu mkubwa na watu kuja kumsujudia. Usilisahau hilo. Ndugu zake wanapanga kumuua. Elewa hapa mafanikio ni nini? Mafanikio sio lazima kufurahishe. Mafanikio unaweza kufanikiwa ukiwa unaumia. Kwa hiyo Yusufu anakuja asijue lolote, ndugu zake wamepanga kumuua. Basi walipofika baada ya kufanya shauri kutaka kumuua, baadaye wakagairi kumuua, wakasema ngoja tumtupe kisimani, birikani, kisimani. Wakamtupa kwenye kisima kisichokuwa na maji. Lakini lengo ni kutaka kumuua. Bado wanashauriana, yani wanacheka, wanafurahi, huyu tumfanyeje? Yupo ndani ya kisima, ukumbuke hawezi kutoka. Yuko ndani ya kisima. Baadaye wakawaona watu fulani wanapita. Wakaona watu wanapita, wale walikuwa wafanyabiashara wale. Wakakusudia sasa kubadilisha mawazo yao, wamuuze Yusufu, sio tena wafanya nini? Sio tena wamuue. Bwana huyu ni ndugu yetu, hii ni damu ya ndugu yetu, tusimuue, basi tumuuze. Angalia, yani Mungu anamfanikisha Yusufu. Baada ya kutaka kusingizia amekufa, wakamtoa kwenye kisima, wakaamua kumuuza. Wanakwenda kumuuza, wanasema ni ndugu yetu, hii ni damu yetu, wacha tu tumuuze, alafu tuchukue kanzu yake twende tukapake damu, alafu tukamwambia baba kwamba Yusufu ameliwa na mnyama. Angalia, lengo la kwanza ilikuwa ni kumuua. Wakamtia kwenye kisima. Kwenye kisima kule wakufanikiwa kumuua, wakamtoa. Wakaona wafanyabiashara wanapita, wakaamua kumuuza Yusufu. Kweli wakamuuza Yusufu. Wale wakachukua ile kanzu, wakaipaka damu, wakaenda kwa baba yao, wakamwambia Yusufu ameliwa na mnyama. Baba yao akalia sana kwa kuomboleza kwamba mwanae amelaluliwa na mnyama mkali. Kumbe wao wamemuuza. Kwa kuuzwa kwa Yusufu, kutumbukizwa kwa Yusufu kwenye kisima, kutolewa kwenye kisima, mpango wa kuuawa kwa Yusufu yalikuwa ni mafanikio. Nataka nikueleze, mafanikio unatakiwa uyaone kama ni mafanikio. Yaani uwe na macho ya kugundua kwamba haya ni mafanikio. Lakini nimekufundisha huko awali kwamba kuna mafanikio ndani ya stage ya kufanikiwa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anafanikiwa ndani ya stage ya kufanikiwa. Alikuwa anayaona mafanikio katika stage ya kufanikiwa. Sijui kama alikuwa anajua ama alikuwa hajui. Kwa hiyo kuuzwa kwa Yusufu ilikuwa ni sehemu ya mafanikio. Kwa nini? Ilikuwa ndio njia ya Yusufu kufikia ile hatima yake ya kuwa mtu mkubwa. Ameuzwa. Yusufu alipouzwa, wakamchukua Yusufu, wakaondoka naye, wakaenda kwa askari mmoja huko Misri, askari wa Farao anaitwa Potifa. Stage ya pili, Yusufu anapelekwa kwa akida, na alikuwa askari mkubwa. Akida maana yake ni askari wa magrupu. Akida ni mkuu wa askari zaidi ya 50 au 100, inategemea ni akida wangapi. Kuna akida wa askari 50, kuna akida wa askari 100. Kwa alikuwa akida wa Farao. Ni askari ambaye ana askari wako chini yake wengi. Yusufu anafikishwa kwa ule Potifa, ndio Potifa akauzwa kwa Potifa. Kwa hiyo kuuzwa kwa Yusufu kwa Potifa pia alikuwa nini? Mafanikio. Angalia mafanikio, mwe mnaelewa mafanikio na mwe mnayaona mafanikio. Msifikiri mafanikio yanafurahisha tu. Kwenye hatua za mafanikio kuna mahali panaumiza, lakini ndio mafanikio. Kwa hiyo kuuzwa kwa Yusufu, kufika kwa Potifa, kwa yule akida alikuwa ni mafanikio. Lakini neno linasema Bwana alikuwa na Yusufu. Kwa nini? Yusufu alibeba maono. Na wewe unapoitwa katika huduma, katika sehemu ya biashara, kuna maono Mungu amekubebesha, lazima yatimie. Lakini yana kanuni. Sasa hapa nataka nikupe kanuni ambayo Yusufu aliitumia. Yusufu alitumia kanuni ya Zaburi ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 3. Nimeshatoa kanuni ya kwanza kabisa, ndio Yusufu ilimsaidia kufikia mafanikio yake. Alipouzwa kwa nyumba ya Potifa, akakaa kwa Potifa. Yusufu alipokuwa ndani ya nyumba ya Potifa, Potifa aligundua kwamba mambo yake mengi yamenyooka, mambo yake mengi yanafanikiwa, mambo yake mengi yanabarikiwa mpaka shambani kwake. Yaani kila kitu Potifa aligundua kwamba Yusufu ana roho wa Bwana, ndio maana ameingia ndani ya nyumba yangu, kila kitu kimenawiri, kila kitu kimestawi. Potifa anafahamu kwamba
Yusufu ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo anapokaa kwangu, Mungu anaishi ndani yangu. Kwa hiyo hapa waligawanya mafanikio. Potifa naye aliona mafanikio. Na Yusufu alifurahi kwa Potifa kwa sababu alikuwa mtumwa, lakini baada ya Potifa kugundua kwamba Yusufu ana roho wa Mungu, akampa madaraka juu ya kila kitu ndani ya nyumba isipokuwa mke wake. Kwa hiyo Yusufu anakuwa mkuu wa wafanyakazi ndani ya nyumba ya Potifa. Nini kinatokea? Kwenye mafanikio kuna kuanguka. Akaja shetani anataka kumwangusha Yusufu asifikie mafanikio yake. Yusufu alipokaa kwa Potifa akanawiri, akapendeza, akawa ni kijana mzuri mwenye kupendeza. Mke wa Potifa akaingia tamaa ya kutaka kulala na nani? Na Yusufu. Akaanza kuleta vibweka. Mwambie mwenzako vibweka. Akaanza kumsalandia ama kumfuata Yusufu, kumfuata kila wakati, akimwambia kabisa nataka kulala na wewe. Yusufu akatumia kanuni ya uaminifu, Yusufu akakataa. Kwa hiyo kwa Yusufu ingelikuwa sio mwaminifu, angewezekana angelala na mke wa Potifa, alafu mke wa Potifa angefanya maarifa ya kumtoa Yusufu kama mtumwa aishi katika maisha yake ya kawaida. Si Yusufu angekuwa huru? Ndio. Kwa sababu mwanamke alikuwa na nguvu. Lakini Yusufu akatembelea neno uaminifu, kwamba siwezi kumwasi Bwana Mungu wangu. Na Yusufu alikuwa na Mungu. Alikuwa anajua kwamba Yusufu yuko na Mungu. Alikataa kumwasi Bwana, akasimamia neno uaminifu, akagoma kata. Na uaminifu aliosimamia Yusufu ulimgharimu, lakini pia alikuwa mafanikio. Siku moja mke wa Potifa akamfuata Yusufu, akataka kumlazimisha kama kutaka kumbaka. Yaani mwanamke atakumbaka mwanaume. Vitu vya kushangaza kabisa. Yusufu akararua vazi lake akatoka. Baada ya mwanamke kuona vile, akapiga ukunga, akapiga kelele. Watu wakaja wakamkuta mke wa Potifa ameshikilia vazi la Yusufu. Akasema, huyo mfanyakazi uliomleta ametaka kunidhihaki, ametaka kunibaka na nguo yake hii hapa. Shetani akaingia kwa nani? Kwa Potifa. Potifa akasahau kwamba Yusufu ana roho wa nani? Wa Mungu, ambaye alimsababisha vitu vyake vingi vikaenda. Maana shetani akaingilia kati, akamkosa Yusufu, akampiga Potifa. Kwa sababu Potifa asingepigwa angegundua kwamba Yusufu ninamfahamu, Yusufu ana roho wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema vizuri, Potifa aligundua kwamba Yusufu ana roho wa Mungu ndani yake. Maana yake ni nini? Maana yake hata ile kesi ingekuja, kama roho wa Mungu angeendelea kufanya kazi ndani ya Potifa, angesema huyu ana roho wa Mungu, hapa kuna shida. Lakini shetani alivyomkosa Yusufu akampiga Potifa. Potifa akamkamata Yusufu, kamtia gerezani. Alafu alipomtia gerezani, kule gerezani kuna gereza maalum kwa ajili ya wafungwa wa mfalme. Yaani hawa wanaweza wakafungwaga tu bila kesi, yaani wakafungwa tu. Ndipo Yusufu alikwenda kuwekwa. Na iye naye ilikuwa ni mafanikio. Yaani tukio hilo kwa Yusufu lilikuwa ni mafanikio. Uelewane hapa vizuri. Nafundisha kuyaona mafanikio. Yaani hilo nalo kwa Yusufu lilikuwa ni mafanikio, ingawaje sidhani kama Yusufu aliona kama mafanikio. Ila sisi tunalosoma neno tunagundua kwamba kumbe na hii ilikuwa ni Yusufu, ni hatua ya Yusufu kufanikiwa. Ni hatua ya Yusufu kwenda kufanikiwa, kufikia lile lengo ambalo Mungu alimpa maono, utakuja kuwa mtu mkubwa. Ndugu zako watakuja kukusujudia. Yusufu gerezani, akafungwa gereza maalum. Sasa lile gereza maalum pia yalikuwa ni mafanikio. Yaani ya mambo ya Bwana ya Mungu yanastaajabisha sana. Kwa nini nakwambia kwenye lile gereza maalum lilikuwa ni mafanikio? Wakati Yusufu anatupwa gerezani, kulikuwa mle ndani kuna watu wawili walitoka kwa mfalme wakafungwa, walikuwa wanafanya kazi kwenye nyumba ya mfalme, wakafungwa kwenye gereza hilo maalum la chumba cha ndani. Kwa hiyo wale watu ndio walikuwa sababu ya Yusufu kufikia hatua yake nyingine. Kulikuwa kuna mnyweshaji ambaye kazi yake ni kumnywesha mfalme Farao, na kulikuwa kuna mwokaji ambaye kazi yake ilikuwa ni kumwokea mikate Farao. Hawa walitupwa mle gerezani kwa kesi ya kutaka kumuua mfalme. Kwa hiyo haikujulikana kati ya yule mnyweshaji au mwoka mikate nani alikuwa anataka kumuua mfalme. Wakakamatwa wote, wakatiwa ndani. Na Yusufu akatiwa katikati yao.
Baadaye wale wakaota ndoto, yule mnyweshaji akaota ndoto na huyu mwokaji akaota ndoto. Hizo ndoto zipo, kasome, mimi nakupa tu historia. Yusufu akatafasiri ndoto za watu wote kwa ishara ya kwamba huyu mwoka mikate baada ya siku 3 atatoka, lakini atanyongwa. Alafu yule mnyweshaji baada ya siku 3 atatoka, lakini atarejeshwa kwenye kazi yake. Yusufu anamwambia yule mnyweshaji, ukitoka hapa unikumbuke. Elewa vizuri. Anamwambia unifanye nini? Unikumbuke kwa mfalme, ukanitaje. Yani labda mfalme anataka kunisikiliza kupitia wewe. Sawa sawa. Wakatoka. Kilichotokea, yule mwokaji mikate akanyongwa. Kama Yusufu alivyotabiri, yule mnyweshaji akarudishwa kwenye nafasi yake. Neno la Mungu linasema akamsahau Yusufu. Yani hakumkumbuka Yusufu. Yusufu akakaa gerezani miaka 2 zaidi. Yusufu anakaa gerezani miaka 2 zaidi. Yusufu gerezani miaka 2. Baada ya miaka 2, mfalme akaota ndoto. Mfalme anaota ndoto ya kwamba kuna mashuke yalionona na yaliokonda. Akaota ndoto kuna ng'ombe walionona waliokonda. Miaka 2 kumbuka imepita, Yusufu gerezani anasota, lakini kwa ajili ya uaminifu tu kukataa kulala nani na mke wa Potifa. Anasota. Kumbe kule kusota ilikuwa ni sehemu mafanikio yake. Majira na nyakati. Yule kama Yusufu majira yake yalikuwa ni tayari, yule mnyweshaji alipotoka angemkumbuka Yusufu, ila kwa sababu Yusufu majira yake hayakuwa tayari, mnyweshaji akamsahau Yusufu kwa miaka 2. Mafanikio ni habari ya majira na nyakati. Tuko pamoja? Baada ya miaka 2, mfalme anaota ndoto, akaita wachawi, akaita wenye hekima, akaita waganga watafasiri ndoto, wakashindwa kutafsiri ndoto. Nini kikatokea? Waliposhindwa kutafasiri ndoto, ndipo mnyweshaji anamkumbuka Yusufu baada ya miaka 2. Aliambiwa akamtaje kwa mfalme, siku zote hakumtaja, lakini akataja, bwana mfalme, kuna mtu tulipokuwa gerezani alitutafasiria ndoto. Tulipotoka alichotutafasiria kikatimia, labda tukuitie mtu huyo, anaweza kukusaidia kutafasiri ndoto. Ndipo mfalme anaagiza Yusufu atolewe gerezani, aletwe. Yusufu anakwenda, anatafasiri ile ndoto na kumwambia mfalme, ndoto yako inaashiria kwamba miaka 7 kutakuwa na mavuno mengi, alafu miaka 7 ijayo kutakuwa kuna njaa kuu. Kwa hivyo cha kufanya hapa, mtafute mtu mwenye akili na hekima afanye kazi ya kukusanya chakula kwa miaka 5 kitakachoweza kujaza nchi yako na nchi ya jirani itakapoingia njaa waje kununua chakula kwako. Mtu mwenye hekima na mwaminifu ambaye ataweza kulifanya jambo hili kwa uaminifu. Yusufu kamaliza. Mfalme anasema mbele ya wenye hekima, mbele ya wachawi, mbele ya waganga, tupate wapi mtu mwenye hekima kama huyu? Nani huyo? Yusufu. Kwa hiyo moja kwa moja mfalme anamwambia Yusufu, nimekuchagua wewe kuifanya kazi yako. Yusufu tena, jela je? Mambo ya jela yameisha. Kuanzia sasa ninakupa utawala wa kila kitu kwenye nchi hii. Asinyanyue mtu mkono wala mguu bila amri yako. Yusufu amefikia kwenye ndoto yake kwamba atakuwa mkuu kati ya ndugu zake wote. Ameuzwa. Kwa hiyo Yusufu akawa mkuu juu ya nchi ya Farao, nchi ya Misri, akawa ni kama waziri mkuu, akafanikiwa. Ndugu zake walisujudu vipi? Baada ya kupata njaa kule nchini kwake ambako ndugu zake walimuuza, wakaja kununua chakula kwa Farao, wakamkuta Yusufu, wakasujudu ili wapate chakula. Ndoto ikafanya nini? Ikatimia. Mwambie mwenzako, ndoto ikatimia. Kwa hiyo Yusufu akawa waziri mkuu, lakini ndugu zake wakaja wakamsujudia. Lakini je, nakuuliza swali, Yusufu kama angetembea na mke wa Potifa, angefikia malengo yake? Kwa hiyo mafanikio yanahitaji kanuni. Nimekupa habari ya Yusufu ili uweze kuelewa kwamba Yusufu alifanikiwa kwa sababu alitembelea kanuni namba 1, uaminifu. Na wewe ujue kanuni za jumla na kanuni za kazi yako. Mungu akutie nguvu upate kuelewa.
Ninakushukuru kwa kufuatilia somo hili. Ni refu, lakini na imani limekubariki mwanzo wa mwaka. Utakwenda kufunguliwa vitu vingi sana ambavyo haukuvijua. Ukifuata kanuni hizi, utaona mambo yako mengi yatakwenda katika njia ambayo Mungu ameikusudia. Endelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye channel zetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok na hapa YouTube. Endelea kushare na wengine mafundisho haya. Wewe inaweza lisikuhusu, lakini mwingine likamhusu, akafunguliwa na kubarikiwa, naye akapata mwanga wa kujua namna halisi ya kumtumikia Mungu kwa nafasi ambayo amepewa. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine, bye bye.